usafishaji gani huu? Kwa sababu. Ngoja kwanza. Sehemu zote za kusafisha je zione? Jamani sasa mtu anasafisha kwa lazima. Afu wanawake vipi nyinyi mna matatizo nyinyi wanawake? Kwani? Ah, wanawake wa hivi, hivi. Kuchakucha hivi, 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 hivi. Yaani wewe umeacha kusafisha kwa bwanako kwa yenu sio? Nimemkuta mume wako anaosha vyombo, sio? Chabla anafua. Umeelewa? Wewe umekuja kusafisha sehemu za kulala. Una akili? Wewe ndo unaona sina akili, lakini mimi nina akili sana. Eh, ni kweli wewe mimi naona huna akili. Mama yako anakuona una akili, ndugu zako wanakuona una akili. Wote wanaona una akili, lakini wewe ndo una akili. Unanishika wapi? Kwa bwana tuheshimiane, unanisikia? Unashika wapi huko? Nimeshika swali hapo, kwani ningeshika wewe? Swali ningeshika huko. Kwanza sio swali pensi. Ngoja ya kwanza nikuulize, kilichokuleta hapa ni nini? Miguu, macho na akili yangu. Unafuata nini? Ni safari zangu. Ah, tembea. Njoo kwambie. Nimezidi mbea. Kubibi mbea. Samahani.